You have been developing property in Malindi. I know that ever since. And you know I know that. Have I ever been jealous of that? I only tell you the truth. Mkudu Firibi tafadhali. Wacha kushinda ukingiria watoto wenyewe. Hana, what she does is not new. Anafanya kenya kina kenovia wanafanyanga. Lifestyle content. Lifestyle content. Nikienda kununua kiti na kuja nafanya video, nimenunua kiti, naeka YouTube inanipea pesa. Wewe uko na bitterness ya Hanana YouTube yake. I don't understand why you are showing it. You are showing it everywhere. Na nakwambia, God has blessed you. You have all the money you need. Mkudu Firimbi, wachaga kuona wengine wakipanda kama hawafai kupanda. If anything, you're not any better. Mkudu Firimbi, wewe madhambi yako ni venye haiezi semo hapa TikTok. Haiezi semo hapa TikTok. Etoe waya anake, unachukua wanaume, unawapandisha dege, unawapeleka Malindi, wanakudinya wiki mzima, unawarudisha hapo unawaacha. Tulikuwa na boyfriend yako ex hii weekend. Mwenye uliambia baka asiniongeleshe hata grinder. Wewe Mkudu Firimbi, unadhani mimi ni baba yao? Ukuwaacha tu wanakuja kuniambia. Unatumia mtoto, unamtumia, wewe ni rubber stamp, umeabukiza watu wote. Who asks you? Nani anakulizaga? Hey, unakulana bila kodom, unakuliwa of course. Unakuliwa bila kodom, wanaume una exchange. Hata ile siku ulikuwa umeolewa na wangi, mwenyewe alisema, na akikuja hapa atasema. Nilikuwa kanaacha Mkudu Firimbi na mwanaume mmoja asubuhi, nikienda kazi, nikirudi yako na mwanaume mwingine. Ukweli ama uongo? Mkudu Firimbi, you should not lecture anybody in terms of morals. Mkudu Firimbi, wewe hata huyo kwa nyuma yake. Ngojeni siku mbili. Si Crazy Tadi alikuwa hapo last month? Ngojeni tu siku mbili, katafukuzwa after kamestampiwa. Wacha saizi kapandishwe ndege, kazungushwe, kaonyeshwe lion, kafanyiwe nini. Wewe Mkudu Firimbi, unatumianga pesa yako ku take advantage of these young men. Unawa stamp, unawaachanisha. Wewe mwenyewe nobody asks you, kila mtu amepanda basi. Juu yako. Nani anakuulizanga? Si uko na pesa. Na ni sawa. Na hao ni watu wazima and they are over 18. Na mimi nashindaga. Mimi yangu hata si kuwakataza. Yangu ni kukuja hapa kuambia, if you are over 18, tumia kodom. Tumia kodom ama wabie mwenye anakufanya hivi ama unafanya hivi, atumie dawa. Lakini Mkudu Firimbi hutumii dawa na unaenda ukifanywa. Na unawageuza, unawageuza. Sipatie mmoja. Unini mmoja mkae naye hapo. Lakini hii unafukuza kila siku usiku nini mshana. It is wrong. And Mkudu Firimbi, leave Hannah Benta alone. Hannah Benta, whatever has made is not even like you. You're even richer than her. You have everything than her. Sijui kwa nini, lakini because we Mkudu Firimbi unaambia Hannah that she's becoming famous na hiyo content yake ya YouTube anakubo. Wewe, what has made you famous? Isipokuwa kutumiwa kama kifagio ya kutukana watu. Unajua Mkudu Firimbi is like an insurance company. Mama Sanpaku anatumiaga Mkudu Firimbi kama insurance. Na si Mama Sanpaku ndio ka president ka hiyo ka committee. Kwa committee, kuna ka committee kako hapo. Ka committee kama juu. Ka committee, na mimi sitakosa kusema, kuna ka committee kama juu kanashikaga Mkudu Firimbi ndio weapon. Siwezi ingiliwa Mkudu Firimbi yako. Siwezi fanywa Mkudu Firimbi yako. Hata hiyo mnaonaga Mkudu Firimbi akiwaambia nakaa kwa nyumba ya matope, nakaa kwa nyumba ya mgongo. Hizo zote ni lessons za Mama Sanpaku. Na ni diugaga kidu, na mimi mnajijua. Sisemangi kitu sijui. Ni lesson za Mama Sanpaku. Usionyesha hawa watu wetu hii. Ukionyesha hii itaenda. Ukionyesha uko na ka TV, atakosa kutuma hii. Lakini ukionyesha uko na mdomo mbaya, unaweza wa defend. Na ndio maana Mkudu Firimbi will not stop at attacking anybody. Friends or foes. Mkudu Firimbi, wacha wivu. Uko na pesa, uko na kila kitu, lakini uko na wivu. Mkudu Firimbi uko na wivu. Tisia na kinunua kagari, uko na wivu. Alafu nasema ilikuwa jokes. Ni wivu. Mkudu Firimbi, wachana nayo. If you don't want to announce, and I know Mkudu Firimbi, you wish. This is not, unajua watu nakuwa kwa comment section. Oh, you people, I wish you knew Mkudu Firimbi is very wise. Ingekuwa ni yeye angeulizwa, angekuwa ameanika hata nyumba. Angekuwa ameanika hata kamotoka. Lakini haizi anika kwa sababu ya nani? Ya Mama Sanpaku. Yeye ndio anatuma asianike. Tafadhali Mkudu Firimbi, washa wivu. Win in silence. Ama win in your quarter. Win in your quarters. Watu ukasirikiana, watu uko sana. Lakini usishido kigiria Hana, nini alifanya mbaya? Ya nini alifanya mbaya? Alikuita chapati pedua. Are you not chapati pendua? Lakini ukisema akona matako ngumu kama sura ya Gidhaiga, ushaiona sura yangu ukakompea na matako ya Hana.
That means bado unaendelea kumuingilia. Na baka unaenda kwa Maureen Actress. Unaenda kwa Maureen Actress. Unataka kuinfluence Maureen Actress. Apashe Hana. Apashe Hana. Si alikuambia wewe si friend yake. Mimi alinita, that is what you do. Divide and rule. You divide people friends and then you want now to be that kako click. And let me tell you, ata wewe Maureen Actress, mukudu filimbi atakuja kukuanika. Atakuja kukuanika na atakuja kukutukana in such a way that you will not be able to recover. Hana thought Mukundu Filimbi is my friend. Hata tukikosana, venye tunakosana na Kioi, tukikosana, tukosana, tuongeleshane na tusikizane. But hawezi shindanga kila saa, kila saa. These are, that's a vulnerable woman. She's a vulnerable woman. Si ushida hapo ukimunini, ukimunini. Haezi hata kujidefend. Na hali koloni kiwinya. Na hali koloni kiwinya. Kiwinya atakuja ulundu meru. Lakini sasa huyu. Nuna shida na yeye ni nwe mkoka muna kaa na yeye, muna kunywa na yeye, muna enda na yeye, sijui wapi, muna panda madege. Team vacation, team vacation, tafadhali, wachaneni na wivu kwa katikati yenu nyinyi wote. Na Mukundu Filimbi, nimekuambia, nami wacha kushida ukisema na kuita Mukundu Filimbi. Nataka uwede uproof, kuna siku, mimi simi nilikuita Mukundu Filimbi, it is Owange, bwana yako. Ndiyo alisemaga uko na vidoda kwa matako. Na akasema uproof. Na ukasema utaenda kuproof kwa Instagram. Haukuwa iproof, ulidhani tumesahau. Na mimi sisahawigi maneno. Akasema uko na vidoda kwa matako. Mukundu Filimbi, kutoka hiyo siku ndio nilisema mimi siwezi ingia hilo shimo la tewa. Stop, keep on saying yelega na nitaka, yelega na nitaka. You are not. You are, yes, in kitabu. Kabla hujapasuka kishwa, ile zikugoga na bado kako tight. Sasa hivi kila kitu nimepitia nataka nini? Kitu mpaka watu wa boda wamekalia nataka nini? What do I want there? For sure, for sure. I don't want. Nataka. Hata ukue millionaire, hata ukue trillionaire na Mukundu ni Filimbi, sitaki. Unajua kunaga sajari ya Mukundu. Na uwe kalire mai mashu ube, na hizo ni mitu naeza kufunza. Kwa hivyo lazima uhambo wapu, ukuju niogereshe. Kalia maji ya chumvi, uogezea kastuni, itarudi da, itarudi ndani. Lakini uwezi kaa hivi. Na bado nataka, unashidu kiabia wa mama atigilega na nitaka, nataka Mukundu yangu, nilimunyima Mukundu, nilifanya, mistaki. Not anymore. Wacha kushinda ukisema nataka. Nilikusikia hata jana juicy. Ulisema unataka Mukundu yako. Edo wekire estuni na maji ya chumvi na dimu ukoroge vizuri, uweke ka vinegar. Ukalie 2 hours. 2 hours inanyihagia, inafanya ina shrink. At least unaweza danganya mtu. Otherwise hata nahurumia huyo kijana. Nakahurumia sana. Anyway, tutoke hapo. Ya Mukundu Filimbi, nimemwambia Mukundu Filimbi, don't be jealous. Don't be jealous of others. And don't see others as if they have bigger mistakes than you. Because wewe yako ikichambuliwa huku kwote, hivi karudi yote, hakuna mtu wa kujui, na nikukatawa na kataa kuongea. Mami mbaka nimeambiwa nikuje nikuchambe. Kuna siku mumetoka hapa mukeda birthday kwa mtu. One bedroom, Mukundu Filimbi ukakunywa pombe, wanaume wamejaa, Mukundu Filimbi ukapatwa nyege, ulifinywa kwa hiyo carpet, hadi watu wakenda kwa bedroom. Njuko na pesa, unajulikana, hawezi kuuliza we ni mudosi, na umenunua pombe, ulifinywa kwa mattress. Asubuhi ilibidi watoe carpet nje. Mukundu Filimbi, nimepewa hiyo information, nilikuwa nataka kuja kuanika. Almost, niko nayo karibu mwezi, na siwezi kuja kukuanika. Why? Mukundu Filimbi, do leave Hana alone. Thank you. Leave her alone. Win on your own. Win. Nobody has a problem with you winning. We are actually happy. Wacha kutumika kwa kila mtu. We are happy that you are winning. Okay? Anyway, tutoke hapo. Ya Mukundu Filimbi yondoke. Okay.